Huku taifa likisherehekea siku ya mashujaa nchini, kinara wa NASA Raila Odinga alianzisha maadhimisho ya mashujaa katika kaunti ya Siaya alikohudhuria ibada ya kumbukumbu kwa wale waliofariki katika maandamano ya kushinikiza mabadiliko katika IEBC. Odinga akiwataka wafuasi wake kutolipisha kisasi. And when I'm here, I want to tell my people here Bondo, do not again try to revenge against innocent people. Don't go and attack somebody. This a Kikuyu happened to have shot here. He did not do that on behalf of the Kikuyus. Don't go and revenge against a Kikuyu businessman here in Bondo. That Kikuyu businessman here is innocent. That Kikuyu is also just suffering as we are suffering. If you are serious, if you are serious, the way you want to portray to the Kenyans that you are, my friend, the day Raila Amolo Odinga stood and said, no reforms, no election, the journey of reform should have begun at that point. Baadaye kikosi cha Odinga kiliungana na kikosi kingine kikiongozwa na Musalia Mudavadi wakitua uwanjani Kibos mjini Kisumu. Umesema no election 26. Sasa jamaa wanaanza kuleta jeshi hapa. Sawa sawa? Lakini sisi si wajinga. Sawa sawa? Kwa hiyo tarehe 25. 25. Msikize kwa makini sana. Nitatoa ujumbe kwenu. Tatoa jumbe kwenu vile tutapewa hii paka. Siaya tutasema tunakaa pande yetu. Na huko Mombasa pia watu kae pande. We must be a very disciplined army following our leaders Raila Amolo Odinga huko mbele. At this point in time, please take care of yourself, take care of your property, take care of the county of Kisumu. Na mimi nawaambia, nataka mukae ngumu. Nataka mukae nini? Let me assure you, Raila Odinga will be the president of this republic very, very soon. Kinara Mwenza Kalonzo Musyoka akiwahutubia wafuasi wa NASA moja kwa moja akiwa Ujerumani. Kwamba haiwezekani kuwa na uchaguzi mwezi Oktoba. Kwa vile ndugu amesema, Oktoba no election. Should arrest us even tomorrow. You will not selectively apply the law that you will only prosecute opposition MPs. Stand up, wake up, and fight for your future. We have no interest in Nusumkate. We want the full buffalo, and we won the election on 8th of August. Kama wao walisema wanakula na sisi tunameza mate, wakati huu watauona paa na viambaza vya nje. Urais ni wa baba Raila Amolo Odinga. Hapo kesho siasa za NASA zitaendelea katika eneo la Nyanza, huku siku ya Jumapili NASA ikitarajiwa kuzuru kaunti ya Trans Nzoia. Kulingana na muungano wa NASA, uchaguzi wa rais utakuwa wa haki iwapo utafanyika katika maeneo bunge yote 290. Lakini kulingana na Raila Odinga, uchaguzi huo hautafanyika katika ngome za muungano wa NASA. Stephen Kitoa, Sajini Nipashe, uwanja wa Kibos, kaunti ya Kisumu.